karibuni, maswali chungu nzima yakiibuka kuhusu kifo chake. Akizungumza kwa simu na Rais William Ruto, Waziri Mkuu wa Pakistan Shekbal Sharif alisema walikubaliana na Rais Ruto kuhakikisha uchunguzi unakamilika haraka iwezekanavyo kuhusu mauaji hayo. Tayari mwenyekiti wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha mchakato huo, ikisema waliomuua Arshad watatiwa nguvuni. By this morning we had already dispatched our rapid response team. They should be at the scene. So we want to believe that we'll expedite this investigation. Msemaji wa polisi Bruno Shioso ametoa taarifa ya risala za rambirambi kufuatia mauaji mwandishi huyo, akisema idara ya polisi imesikitishwa na kifo chake. Mwanahabari huyo mwenye umri wa miaka 50 na wafuasi takriban milioni 2 kwenye mtandao wa Twitter alipigwa risasi na kufariki papo hapo Jumapili saa 4 usiku katika kizuizi cha barabara kuu ya Magadi, kaunti ya Kajiado. Kulingana na taarifa ya polisi kutoka kizuizi cha kituo cha polisi cha Magadi, walijaribu kusimamisha gari hilo bila mafanikio, wakaamua kuimiminia risasi. Polisi walidai walikosea nambari ya usajili wa gari hilo, wakisema walielezwa kuwa kuna gari la nambari ya usajili KDJ lililokuwa limeibiwa likiwa na mtoto aliyekuwa ameshikwa mateka. Ila gari alimokuwa akisafiria Sharif lilikuwa na nambari ya usajili KDG 200M. Maswali yakiibuka kuhusu mkanganyiko huo. Kulingana na utendakazi wa polisi, gari linapokosa kusimama kwenye kizuizi, maafisa wa polisi wanahitajika kufyatulia magurudumu yake risasi ama kumgojea mhalifu katika kituo kingine. Mwili wa Arshad umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, Nairobi, ukingoja kusafirishwa hadi Pakistan. How it's been described is that there's been one rule for the elite, especially the elite that's connected to power, and another for everybody else. I think I'll leave it at that. Arshad alikuwa anaandaa taarifa kuhusu ufisadi iliyojulikana kama behind closed doors, ambapo mwanahabari mpekuzi wa Kenya John Alan Namu alihojiwa. Mwanahabari huyo alitorokea Dubai na baadaye kuingia Kenya baada ya kutishiwa maisha kufuatia taarifa zake za upekuzi nchini Pakistan. Kifo